Mbona ninakuineka nye na nguina? Ha? Umbikale Zuchu, eh? Ni, driving niko di next week. Mam, Prem kato nena mundu vanu. Niko bi bandu watu wangi evi yu. Kato naku, mam simu ni uchilo. No, osu. Nena na. Ah, hello? Sawa. Ningu mutunga kate. Mitu tumi atumia sa... Hali maate simesue. Sawa ntuna nani, nakupenda? Iye. Hai. Kumi uusu. Nijidia. Hai. Wakuwa iche. Hevye. Engineer? Wangu ki engineer? Pass. Ana pisa mbibu ya biasala. Mbuyanga. Yabia nambi si mbibu driving. Enne. Nenda upika jazuchi la wa Tanzania. Pass. Gevye. Enne. Yumu mnume nusu. Mnume lakweta na vision. Mbona? Yumi uwa nino tanu. Mbona ya kwa. Unena kwekia makosa maku mwonze. Yedha wetu wani engineer? No. Kito mwadhe inani. Tisa asawa. Yuyu. Una nishere ukonye ukonye mwe sa shopping. Mama quick. Mama no choma. Tikae tu tu kae shopping. Ukonye tisawa. Tikani bange. Hi. Ah, nice.